yenu mshangilie Yesu kwa makofi mengi hapo ulipo. Ni ibada ya maombi na maombezi siku ya leo. Kabla ya kufanya vitu vyote, tuipe kipaumbele kwanza taifa letu la Tanzania. Haleluya. Tuiombe taifa. Mungu ameweka huduma hii hapa Dodoma na kusudi la kanisa kuwepo ni kuombea pia na taifa. Haleluya. Mnajua mambo mengi yanatamkwa kwenye madhabahu hii. Toka tumeanza mambo mengi yametimia, mambo mengi yametokea. Haleluya. Si tunajua eh? Hey, mambo mengi yanazungumzwa hapa huwa yanatokea. Na lazima tuyasimamie kwa maombi. Na siku zote Mungu anapoonyesha jambo ni vizuri kulisimamia kwa nini? Kwa maombi. Biblia inasema kumbukumbu la Torati 29:29 anasema jambo lote Mungu akoonyesha ni la nani? Ni la kwako. Kama hajaonyesha ni siri ya nani? Siri ya Mungu. Lakini tuna jukumu la kuliombea nini? Taifa. Siku ya tarehe ya leo ni tarehe 12 nadhani. Tarehe gapi leo? 12 ya mwezi wa 6, 2022. Tunasimama kama kanisa la utimilifu wa Yesu. Kama kanisa la The Fullness of Jesus International Church Fojik. Kuomba kuhusu taifa, kuomba kuhusu mtu moja moja na kuombea viongozi. Haleluya. Na kuanzia sasa hivi mwezi huu kwa sababu tuko kwenye mwezi wa maombi. Mungu amesema jambo hili. Tuko kwenye mwezi wa maombi. Kama tuko kwenye mwezi wa maombi, tutoe siku ya leo Jumapili ya leo tarehe 12 mwezi wa 6 kuomba juu ya taifa letu la Tanzania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo ambalo Mungu alinionyesha kuombea sana taifa letu la Tanzania, hasa na mipaka yake na watu wake. Haleluya. Mipaka ya Tanzania. Mipaka, sema mipaka. Tumepakana na nchi kadha wa kadha, si ndio? Tuombe sana mipaka yetu ya Tanzania. Tuombe sana. Maana kuna wakati shetani anatafuta nafasi ya kuivuruga nchi yetu ya Tanzania. Lakini sisi kama kanisa la utimilifu wa Yesu, basi tutasimama kuomba juu ya taifa letu. Kwa sababu taifa la Tanzania sio mali ya mtu. Taifa la Tanzania sio mali ya wachache. Taifa la Tanzania ni mali ya kila mmoja aliyoko hapa Tanzania. Kuna mpaka upande mmoja. Kuna mpaka upande mmoja. Wanaingia wavamizi ambao ni changamoto kubwa ambayo litatokea, tuliombea. Lakini lisilete madhara. Lisilete nini? Madhara. Mpaka upande mmoja. Lakini Mungu ameniambia tuombe kwa jumla mipaka yote ya Tanzania kwa mwaka 2022 mpaka 2023. Bwana Yesu asifiwe. Tumwombe pia rais wetu wa Tanzania. Mnaelewa? Mwaka jana kwenye mkesha kuna mambo tuliyozungumza, mambo kadhaa yametokea na sasa hivi tena Mungu anasema tuombe. Tufanyaje? Tuombe. Nini cha kuombea sana? Tuombe Mungu amuongezee hekima. Sema hekima. Sema hekima. Mungu amuongezee hekima. Amuongezee hekima. Ili anapofanya maamuzi juu ya taifa, wakati unakumbuka Sulemani anakuwa mfalme, Mungu alimpa hekima. Lakini kuna malikia wa Sheba alitoka kule kuja kupima ile hekima. Na alienda kwa ajili ya kujaribu, sema kujaribu. Hasa kuna watu watatoka nje, watakuja Tanzania hapa kujaribu kuangalia rais wa nchi au kiongozi wa nchi anasimamaje kwenye maamuzi na hekima ambayo anaitumia iko vipi kwa kupima. Kwa hiyo asipokuwa makini tutakuta rasilimali zetu zinaondoka, mambo mengi yanaondoka kwa sababu kuna mbinu za maadui kutoka nje. Kutoka wapi? Kutoka nje. Jambo kwenye hapo hapo kwenye hekima, Mungu pia ampe uwezo wa kupambanua mashauri. Sema mashauri. Kingine tumuombe afya yake. Mabaji ndani yako tumuombe afya yake. Tuombe afya yake. Tuombe afya yake. Najua Mungu ni mwema, atasimama na atatenda. Mungu amwezee uwezo wa kuongoza vizuri kabisa taifa la Tanzania. Ninajua Mungu ni mwema, najua Mungu atafanya. Jambo lingine pia la kuliombea kwenye baraza la mawaziri. Kuna watu ambao wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao. Na kabisa hawana majibu kwa watu. Mungu anasema kitu kimoja tu. Aina ya viongozi ambao wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao, kuna mawili. Kuondoka kwenye nafasi zao au kuondoka. Unaelewa? Siwezi kuzungumza moja kwa moja hivi. Kuna changamoto kubwa sana hapo. Mungu ananiambia kabla mwaka hujaisha kuna kitu kitatokea hapo. Kwenye baraza tuliombea sana, Najua Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Kuna watu wachache ambao kwenye baraza la mawaziri wachache wanasimama kwa ajili yao na kwa ajili ya maslahi ya watu wachache. Na Mungu anapenda kitu kimoja, wale ambao wote wanaingia kwenye madaraka wakitumia nguvu za giza. Sema nguvu za giza. Wanayetumia miungu, sema miungu. Hawatakaa kwenye uongozi. Hawatakaa kwa muda mrefu kwenye nafasi zao. Kuna kitu kitatokea hapo. Yaani yoyote anakwenda kwa mganga wa kienyeji ili apate nafasi ya uongozi, apate nafasi, ameenda kwa mganga akatona kabisa, hata dumu. Haleluya. Anatakiwa Mungu wetu atukuzwe, anatakiwa Mungu wetu ainuliwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili jambo tuliombe sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tumuombe sana rais wetu,
tunajua tunampenda, na Mungu amsimamie, ampe afya njema, amongezee hekima na mashauri anayepewa ayasimamie vizuri. Tunajua tutafika. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mkuu sana. Tuzidi kumwamini Mungu, tuzidi kuliombea sana taifa letu la Tanzania na viongozi wote wa taifa letu la Tanzania. Tumwombee rais, tumwombee makamu wa rais, tumwombee waziri mkuu, tumwombee baraza la waziri, tuombee bunge, tuombee na mikoa na wilaya zote za taifa letu la Tanzania. Najua Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mweza wa yote. Unaweza ukasimama hapo ulipo kwa upendo mkuu. Kwa upendo mkuu na unayopenda taifa lako. Jina la Yesu na Yesu. Inasimama. Inasimama. Damu yangu. Damu yangu. Kiomba. Kiomba. Tuwe viongozi. Tuwe viongozi. Wote. Wote. Wa taifa hili. Wa taifa hili. La Tanzania. La Tanzania. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sisi kama kanisa. Sisi kama kanisa. Sisi kama kanisa. Sisi kama kanisa. Tunaomba. Tunaomba. Juu. Juu. Ya rais wetu. Ya rais wetu. Wa Tanzania. Wa Tanzania. Samia. Samia. Suluhu Hassan. Suluhu Hassan. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ukamlinde, ukamlinde, ukampe afya njema, ukampe afya njema, ukambariki, ukambariki, ewe Bwana Yesu, ewe Bwana Yesu, ile hekima yako, ile hekima yako, iongezeke, iongezeke, kwenye maisha yake, kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu, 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 yale maamuzi, yale maamuzi, atakayeamua, atakayeamua, juu ya taifa, juu ya taifa, na namna, na namna, ya kuiongoza, ya kuiongoza, taifa letu, taifa letu, la Tanzania, Tanzania, ikambatane, ikambatane, na haki, na haki, kwa jina la Yesu, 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 ukamuinue, ukamuinue, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hekima yako, hekima yako, itawale, itawale, kwenye maisha yake, kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inaomba, juu, juu, ya makamu, ya makamu, wa rais, wa rais, juu ya makamu, juu ya makamu, wa rais, wa rais, ukamlinde, ukamlinde, ukambariki, ukambariki, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukamsimamie, ukamsimamie, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunaomba, tunaomba, juu ya waziri mkuu, sisi Bwana Yesu, Bwana Yesu, afya njema, ukawainue, ukawainue, wakafanye maamuzi yaliyo sahihi, kwa ajili ya maendeleo ya taifa, taifa la Tanzania. Asante, asante Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa ajili ya baraza la waziri, kwa waziri, kwa waziri, walio simama, walio simama sahihi, kwa sahihi, kwa nafasi zao, kwa nafasi zao, bariki, wainue, wainue, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wengine walio simama, walio simama, kwa nafasi zao, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wakumbushe, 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 simama, simama, kwa nafasi zao, kwa nafasi zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,